fresh. Bwana, tupo na 9 wa 90 Taz Genius. Ukimuita King Genius utakuwa haupo mbali na uhalisia. Bwana Taz, tumefika leo Kilingeni. Asante, mambo vipi? Mambo fresh. Harakati zinasemaje? Harakati ni nzuri. Fresh kabisa. Salama kabisa. Sasa kubwa zaidi lililotuleta hapa leo, mtaalamu wa tiba asili, wanakuita mzee wa kunyoka zaidi ya Arura. Sawa. Bwana, unaongeaga lakini watu wanaona ni kama una chuki binafsi. Lakini yanapotokea wanayakumbuka maneno yako. Ndio. Trending za mtandaoni, hatimaye ukweli umebainika. Dada yetu African Princess, si mwingine ni Nandy. Inasemekana ile gari yake ya black and white Defender ile kumbe ilikuwa ni ya tajiri kutoka Kigamboni. Wameshindwa kumaliza leni, tajiri kachukua gari yake. Hayo ni maisha yao ya kila siku wasanii. Kwa hiyo wanakulaga ugali kwa picha ya samaki, tunawajua. Kwa hiyo kama mimi siwezi kushangaa. Wale wanajitafuta ila wanapenda kujiupgrade au wanalinda brandi. Wasanii wote ndivyo wanavyoishi, mbona kwa mikopo. Nyumba mkopo, gari mkopo, hata vitu vingi waga ni mikopo. Kwa hiyo unapoishi kwa mikopo uwe na chanzo. Sikatai mikopo, japo sifagili mikopo na simaanishi wala sishauri mikopo, kwa sababu mikopo inatia nuksi. Kama huna, subiri wakati sahihi. Kama unacho utafika wakati sahihi. Mikopo inatia nuksi. Kwa hiyo wanajibrandisha, wanajishebedua, lakini kwenye mifumo hawapo. Inatakiwa ukijibrandisha uwe na biashara. Kama kuna mtu mmoja wanasema ana mambo yake lakini waga naonaga ana akili na anafanya biashara. Nani? Kuna wanaita sijui ni Ankoti, sijui Nifa. Ninaona kidogo wale wanajishebedua kwenye biashara. Usijishebedue kwenye maisha, jishebedue kwenye biashara, kwa sababu utapojishebedua watu wataona, utaletewa hela. Lakini ukijishebedua kwenye vitu vizuri, wakati biashara ulionayo haikizi vitu vizuri, ndio inakuja kuwa fezea na aibu katika jamii au watu wanaokuangalia na watu wanaokufuatilia. Kwa hiyo wewe umevutiwa na Ankoti? Mimi sisemi nimevutiwa. Maisha ya mtu ni ya mtu. Tunavutiwa na anachokifanya kwa kujituma. Usiniambie mapungufu ya mtu yanihusu. Sio babake, sio mamake. Mimi sio Romani, sio mwimba kwaya, sio shemasi, wala sio askofu, wala sio prophet. Ninachoangalia ni mtu anachofanya. Kama kizuri tunasupport, kama kibaya tunasema. Kwa hiyo wewe una support anachokifanya Ankoti? Nina support biashara anayofanya, anajibrandisha na amewekeza sana. Mtu anapowekeza mpe hongera yake. Na usiniambie Ankoti tu, wapo vijana wengi wanaofanya vizuri. Kuna Room Jeans, wanaita nini? Room Jeans. Unaona anavyokuja vizuri. Kuna huyu nani sasa hivi alikuwa kwenye jeans, sasa hivi yuko kwenye apartment. Nani huyu? Nani? Freddy Vunjabei. Kwa watu vizuri wanachofanya tunasapoti. Sio huyo tu, wako vijana wengi wanaopambana, tunaona wana aso kwenye biashara, sio kujishebedua. Unapojishebedua uwe na vyanzo vilivyosimama. Sasa unapojishebedua vyanzo vyako ni vidogo, ukitegemea kukatika bolingo na ngai, watu wanaweza kaona ukashapata wakakunyima show, ukao unakufa na tai shingoni. Kwa hiyo Tazi, ni sahihi tukisema kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao au ni mashabiki wa Ankoti Twaribu Bakari? Usiniambie shabiki, mimi sio shabiki. Mimi ninapata mifano, ninapata kusapoti watu ninawaona kwenye mitandao. Kama ninavyokuona wewe unajitahidi, unakuja unawachukulia watu maelezo, na ndivyo unavyoanza wewe mwenyewe. Kwani una ndoto ya kuwa kama Ayo TV Online? Si unazo hizo ndoto na unatamani ufike zaidi ya pale? Kwa hiyo unapofanya kitu kizuri tunasapoti. Mbona sijatolea mfano mwingine kwenye online TV, nimesema Ayo TV? Kwa nini? Ukubali ukatae, kwa sababu tayari kashakutangulia na yeye alianza nyuma. Kwa hiyo tunapoona mtu anajimotivate na kuonyesha mafanikio, sisi hatuna roho mbaya, tushakuwa matajiri, hatuna haja ya kusema, tunasapoti. Umesema kwamba umemtolea ni kama mfano. Kwa hiyo ni sahihi watu wakisema kwamba umemchukulia Ankoti kama role model? Wewe usiniambie role model dogo. Vipi bwana? Mimi katika issue za biashara sisemi role model. Ninasemea wale wasanii wale wenye kuwa kwenye mitandao mashauzi. Mmoja ya watu mashauzi ambao tunaona wanafanya vizuri, kuna Nifa,
kuna nini, au wengine wapambanaji kama Fred Vunjabei, sio mashauzi ila ni wafanyabiashara tunawajua, kwani kinachotuunganisha si mitandao. Kwa hiyo tunawaona kwenye mitandao, japo tumemtolea mfano ule kwa sababu si ndo anasemwa sana, mara shoga, mara nini. Sisi hatuangalii mapungufu yake, tunaangalia ile itikadi yake na jitihada zake anazofanya. Ndio maana tukaupa mfano, maana nilijua nikitoa mfano huo utaoji sana bwana mdogo. Endelea kuoji. Kwa hiyo wewe unapendezeshwa na jitihada za Anko T kwa kifupi? Kibiashara anajitahidi na anajiblandisha. Unaona sasa hivi anauza nyanya, vitunguu. Hayo ndio mambo tunayotaka. Ametoka kuuza sijui urembo sijui nini. Wako wengi. Tunatolea mfano huyo kwa sababu tayari ni design hizo. Kwa hiyo ningetoa huo mfano, ndio maana wewe unauliza maswali mengi. Kwa mfano ushauelewa na utaenda vizuri tu. Ila kuhusu maisha yake, mambo yake atajua. Mimi sio pasta yule aliyeita kikao kwanza kusema watu mambo yao, kikao baadaye cha wanaume, kikao cha kina mama cha umbea. Mimi ninachozungumza ni masuala ya mifano ya mtu anavyo aso kwenye maisha. Usinifananishe na watu wa ajabu. Na unatamani vijana ambao leo wapo chini wana haso, umwangalie Anko T kama mfano wao. Wamwangalie mtu yoyote ambaye anaonyesha itikadi za kupambana kutafuta fedha. Sio Anko T tu, wako wengi. Huo nimesema mfano. Wamfanyie hata Nifa, sio Nifa, hata Room Jeans, Fred Vunjabei. Umesikia? Wamfanyie hata kama kwenye kuimba huyu msanii nani Mbondoro Diamond ni yule nini na simfuatilie nani Diamond umeelewa? Si wafuatilie, lakini unapata mifano itikadi ya watu wanaofanya vizuri bwana. Sasa Tazi, inasemekana pia kwamba ile gari ya Black and White ambao walishindwa kuimalizia Nenga na mkewe Nandi ndio imenunuliwa na Harmonize Konde Boy Njeshi. Bana, usinitajie watu ambao ni waongo. Wameposti gari nyingine, wamenunua G-Wagon nyingine, magari used yanauzwa mpaka milioni 300. Hemu niambie watu ambao wenye real life, huyo Nenga, huyo Nandi bado ana maisha ya kuigiza. Wale hela si wamezipatia ukubwani? Kwa acha ushamba, ukiwatoka watakaa kwenye mstari. Kama Fred Vunjabei, ushai kununua gari akaiposti? Hapana. Unajua kwa nini? Tayari kwenye mifumo ya hela kashapita, na wale ushamba ukiwatoka watakaa kwenye mifumo kwa hiyo utoto ukienda baadaye unakuwa wakikuwa wataacha utoto. Maana Nandi ni mtoto, Birinasi bado ana akili ya kivulana. Bora kidogo hata Birinasi, Nandi ndio mtoto mashauzi klasiki, maisha tetele. Sasa Tazgenius, kitu kingine ambacho kimeiteka mitandao ya kijamii ambapo Watanzania wakasema Legend amekutwa na nini? Dudu baya, konki mamba, oili chafu. Ni kama alienda kumkebehi na kumkejeli Profesa Jay na kumtolea maneno ya kutweza utu wake juu ya kuchangiwa milioni 30 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya kauli ile baadaye akatoka hadharani akiomba msamaha na akisema ni pombe tu alikuwa amelewa, sio kauli yake. Sasa Dudu Baya wewe ni wa kumwekea akilini akiongea kitu. Dudu Baya si ni chizi. Wewe unaona mtu Dudu Baya kwa akili yako unaweza akaongea kitu katika jamii kikawa serious. Dudu Baya akikosa content wanaita akinywa konyagi zake na double kiki yuko tayari kufiatuka. Sasa unaona kama kile nani atamsupport? Si mjinga, ni mbwa takataka. Dudu Baya ilitakiwa akae hata maabusu kwa sababu Profesa Jay ni mgonjwa, sio? Kwanza mimi ninavyomjua Profesa Jay sijawahi kusikia akimsemea mtu vibaya. Jay Alosto umeshazeeka, jina langu msitu wa vina mingi tulinga. Ushaona anaongea na mtu vibaya yule? Hapana. Kwa ndo Dudu Baya aliomba msamaha, ila Dudu Baya ni chizi mwenda azimu. Yule inatakiwa awekewe hata sumu afe. Sasa Tazi, kwenye pombe awekewe hata sumu afe, kwa sababu katika nchi watu kama wale wanatia hasara nchi, ndio wanasababisha machafuko. Watu kama wale ni wa kuwekewa sumu kwenye pombe wafe. Yaani hiyo ni pointi nzuri ili kupunguza vizazi vyetu visiharibike. Sasa Tazi, Watanzania wanashindwa kukuelewa. Kwa sababu gani? Umesema mtu hafai kumsikiliza Dudu Baya, sio kumtilia manani. Watu wamerudi nyuma, wanasema kwamba ni wewe ambaye ulimuunga mkono Dudu Baya wakati wa sakata la Mkubwa Fella akiwa anaongea, wakati kipindi kile anaongea kuhusu Mwijaku. Leo unasema hafai kutiliwa manani, wakati mwanzo wewe ulimtilia manani. Which is which? Kwani chizi anapoongea points anasapotiwa? Sasa kama chizi kakosea umsupport vile vile? Blaza vipi?
Chizi sometime akili ikikaa vizuri dishi, akiongea pointi, akisema 1+1 ni 2, uwezi ukasema 11, utaonekana wewe ndio chizi kabisa. Una support pale anapo, lakini vingi anakuwa nzinzi, anakuwa mwenda azimu, akinywa mapombe, anaropoka ropoka. Mimi simsapoti. Mimi nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano imweke ndani hata masaa 58. Alafu pia apigwe marufuku mtu yote asimuuzie pombe. Atekuta amemuuzia pombe awekwe jela. Hiyo ingekuwa vizuri. Au awekwe Kigamboni, apigwe marufuku asije mjini, yani asivuke pantoni. Hiyo ingekuwa ni vizuri. Ushauri wangu kuwe na sehemu za kuwapa mafunzo watu kama wale, kwamba kama yuko wapi huko Tegeta, apigwe marufuku asitoke kitongoji cha Tegeta, na yeyote atemuuzia pombe achukuliwe awekwe ndani. Mbona inawezekana na watu wakanyooka tu, kwa sababu yule Dudubaya kisaikolojia hayuko sawa, ni saa mperenga, yani ni ile saa ambayo sometime inakuwa ina low battery, inakaa sawa. Sasa akishakunywa mikeivanti ile mipombe midabokiki, anaanza kuongea na watu ambao hatujai kuona wakimchafua mtu, kama J Alosto, Professor J. Ushasikia ananyokonyoko na mtu? Hapana. Ushasikia anamtukana mtu? Hapana. Anajiheshimu, au sio? Sasa mtu kama yule ukimchokoza, sisi tunakuachaje? Si tunakupiga hata vibao na hakuna la kufanya. Sasa Tazi, sheria zinasema kwamba ni marufuku pombe kuuziwa mtu ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18. Dudubaya ni more than 40 years, miaka ambayo anayo. Sasa kwenye zile haki za binadamu, human right, kwamba kuna marufuku ambazo binadamu hawezi kupigwa, kama labda kutembea, kuongea, freedom of speech, ilimradi kwamba sivunje sheria. Wewe unatumia sheria gani na taratibu gani kusema akae mahabusu hata masaa 58 na kusema apigwe marufuku ya kutembea hata kutoka nje ya kitongoji chake, na marufuku ya kunywa pombe, hali ya kuwa haipo kitaalamu kidaktari kwamba baba na shida hii ni pombe au ni hulka ya mtu kwamba amezoea tu kuongea? Na kwa nini hiyo marufuku ipigwe? Hii sheria Tazi, wewe umeitoa wapi? Sheria zinatungwa na nani? Binadamu. Marekebisho yanafanywa na nani? Bunge ambalo ni binadamu. Sasa hiyo sheria inatakiwa, tumeiomba ifanye marekebisho kupitia mtu mmoja, inawezekanika kwa misingi ya sheria na taratibu za nchi na usalama wa uchunguzi wa ibara ya 516. Katiba gani? Katiba ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kifungu A. Tunakitoa, tunakisawazisha, tunafanya inakuwa ni mfumo wa urekebishaji kama magereza. Niko kifungu civic inasemaje? Hapana, usitake kujua, wewe sio mwanasheria. Najua. Hapana, marekebisho yanafanywa na binadamu, na kama ni chizi ndio maana kuna sehemu zinatengwa Mirembe. Na kama ni chizi sinatakiwa awekwe Mirembe. Na kama ni chizi sina maana yes binadamu ni sentometro. Sentometro unajua manake? Yaani maji kujaa maji kupoa. Kwa maana maji kujaa maji kupoa tunamfanyia marekebisho sisi kama sisi raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikisaidiwa na vyombo husika vya kiserikali. Sasa Tazi, kwani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tazi, nisikilize. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa mwaka gani? Usiniulize, mimi sio mwanasheria wa serikali. Mwanasheria wa serikali ndio anatakiwa ajibu swali hilo. Ni 1977. Kama unalijua kwa nini unaniuliza? Kwa sababu tumezungumzia sheria. Sheria zipo nyingi. Kuna sheria za kata, za halmashauri, kuna sheria za jiji. Wewe hujaniuliza anatumia sheria gani? Nilikuuliza katiba gani? Wewe umeniambia sheria ya Jamhuri. Wewe usiniambie ngazi ya taifa wakati mimi niko ngazi ya wilaya au ya mkoa. Unakosea. Uliza swali la msingi mwandishi. Bwana Tazi, tutoke huko. Naona ni kama maji yalijaa upande wako. Bwana. Yalijaa kwako. Sasa Tazi, kwa nini Legend anipoteza heshima yake ambayo alipambania kwa nguvu kubwa sana? Ni kama anaenda kuharibu brand yake kwa mdomo na mikono yake mwenyewe. Hapana, yule ana stress ya maisha, alafu alichokitaka kwenye tasnia hajakipata kutokana na tabia. Watu hawawezi wakakuita upige show, wanajua dakika 2 ukileo utawapiga ngumi, si wanakuogopa. Ndio. Kwa hiyo akikuogopa si hela upati. Kwa kama upati si itabidi tu uwe na vizinga, konyagi nini, unapoteza mawazo. Kwa hiyo ndio inamletea shida. Kwa hiyo kisaikolojia tukimpeleka Dudubaya tumpime Mirembe, nina 116% kisaikolojia hayuko sawa kiakili. Kama utokuta ana utindio wa ubongo, utakuta kashambuliwa na bakteria wa ubongo. Nina uhakika huo. Bwana, tutoke kwa Dudubaya hapo Taz Genius. Tukamilishe na hiki hapa. Mara nyingi ambazo huwa tunaongea hapa,
ni unakuwa ni kama mtu ambaye umepoteza imani na mashehe hawa wanazuoni wetu ambao wanatoa fatwa na dawa mbalimbali za kielimu kwa jamii, wanahudumia jamii katika mlengo wa spiritual. Hivi karibuni zimeibuka shutuma au sio mbaya tukizita ni tuhuma kwenda kwa shehe moja almaarufu Shehe Pembe, mwanadada mnenguaji mauno mtandaoni. Pipi Tida amemtuhumu shehe kwa kulitaja jina lake kama miongoni mwa watu ambao wanafanya vitendo ambavyo havikubariki na jamii. Pipi Tida akasema kwamba shehe amekuja hadharani kusema hayo maneno baada ya kuomba alichokuwa anakitaka na kuambiwa hiko hakiwezekani. Hishu ya mashehe imekuwaje? Tuhuma zimekuwa ni kubwa. Umma umesema ni kama Tazjinius anasemaga which is which. Kwani wewe shehe anaitwa nini Pembe? Sasa shehe anaitwa Pembe. Hivi nikwambie, yule Pipi Tida akinengua, akikatika, sawa? Wewe ukiwa kama shehe, huna pointi zingine za kuhudumia, za kuambia watu, ukamtolea mfano ule. Alianza kukatika katika hii dunia ya karne ya ngapi? Karne 21. 21 ni Pipi Tida. Sasa kama huyo shehe alikuwa amtaki Pipi Tida, alimuonaje? Yule alimtongoza. Katika kumtongoza, yule shehe anataka mzigo, anataka nyuma na maumbile. Pipi Tida akasema hapana. Hapo ndio mzozo umeanza. Kwa nini asiweke wazi Pipi Tida? Yule pale mashehe wengi, mashehe, maaskofu, sijui maprofeti, wale wako kibiashara. Hamna shehe mimi sidhani kama anaweza akakosa busara akaacha kuhudumia jamii maneno ya busara, ukaja kuangalia mtu ananengua. Ina maana mpaka umemuona umevutiwa naye, na akisema ulimtongoza akakataa, utakataa. Unakataaje wakati ni kweli? Moja kwa moja inakuja, wewe ulimuonaje ananengua? Mbona Twanga Pepeta sio ananengua? Alishindwa kuambia. Kuna mtu mwenye fujo kama Gigimane nyuma huko anajichetua. Kwa nini hakumuona? Akamuona Pipi Tida. Yule shehe amna pale, mashehe wote na wale anemtetea huyo sijui Shehe Pembe, wote ni mbwa takataka. Kwa mujibu wa Shehe Pembe, alikuwa anatoa darasa kuhusu wazazi kuwatunza mabinti zao, na akasema nimemuona mwanadada Pipi Tida kule TikTok akinengua viuno. Amekuwa hakihamasisha wanawake kufanya vitu hivyo kwa sababu vina hela, na amemjengea mama yake. Ni kama anawaambia kwamba huku kuna maendeleo. Yeye amekuja kukemea. Pipi Tida ameona ni kama kuchafuliwa. Jamii bado haijui ukweli. Unaungana na Pipi Tida kwamba shehe kweli? Mimi nikuulize swali. Huyo Shehe Pembe kamzaa Pipi Tida? Hapana. Ana uhusiano na Pipi Tida? Hapana. Anamjua? Hapana. Ni mjomba wake? Hapana. Ni baba yake? Hapana. Ni shangazi yake? Hapana. Shobo za nini? Baba yake kiimani. Baba yake kiimani? Baba yake kiumri. Kiumri. Sawa, kiumri. Wale aliowahudhuria pale alikosa maneno ya kuongea? Wewe huoni kabisa huyu shehe hamna kitu? Hawa ndio kama Firidausi, anaomba afu vitu vya misaada havifiki kwa watu. Unamjua Firidausi? Unamjua Firidausi? Sasa huyo na Firidausi hawana tofauti. Kwa sababu gani? Unajua kwamba Firidausi ni omba. Kwa hiyo yule Shehe Firidausi na Pembe wote akili hawana. Ndio maana aliumbuka, alisema tunakaa tumpigie dua Mange Kimambi akonde. Mange Kimambi akaja kumtoa nishai. Mimi mwili wangu unafanya sajari. Yule anatembelea upepo, anafikiri anavyojipendekeza kuna watu watamuona. Mambo kama yale hawa mashehe wachunguzwe. Mashehe wengine hawa ni wapumbavu, wanautindiwa ubongo. Ingetakiwa wakapimwe akili kwanza. Zimekuja tetesi zinasema kwamba Mangi hali ni mbaya. Hiyo hali ni mbaya, alikuwepo. Si anasikia kwenye mitandao? Watu wa karibu. Yeye ni nani sasa kama yeye anaweza kumuombea huyo Mange Kimambi? Dua ya kuomba yai lipasuke ana. Asitembelee upepo wa kwenda mjini. Aende mjini kwanza, akatoa ile misaada ya lana. Aliochukua viatu akapeleka Karume kuuza, badala ya kuwapa wale watoto yatima. Akawaongopea Mwarabu yule wa msikiti wa Mtolo, akamuongopea yule Sharifu Habda pale, akachukua msadaka. Anasema kila siku kupeleka watoto yatima, wakati anapeleka yeye na familia yake na watu waliomhifadhi pale, kupiga kelele na mafuta yale ya uongo kweli, mafuta 12 yale ambayo yeye tunayajua kabisa ni mafuta yale ya kupeperusha maruani. Kwa mwambie asiwe na mambo ya ajabu bwana. Tazi, watu wanauliza kwamba ni kama una chuki binafsi na Sharifu. Sina chuki binafsi. Alianza yeye kunichokonoa, mimi nalipua. Nisikilize mwandishi, usijifanye unamtetea kwa sababu mna swali yote. Mimi unaponianza
ujue kabisa pa kutokea ni wapi, kwa sababu yeye alinianza na mimi hana mabaya yangu, mimi napiga mabaya yake. Wewe kabisa shehe anajiita eti shehe aistay astaghfirullah. Ukijua kusoma eti Kiarabu na yeye mganga wa kishehe. Eti anasema nitamuoa Pipidida. Yeye mwenyewe mke wa mtu. Kwani Firdaus hujui ni mke wa mtu? Mimi najua ni kama mume wa mtu na ni baba halali wa yule. Ni mchicha mwiba. Nisikilize mimi. Ushahidi ninao. Shutuma hizi. Sio shutuma. Firdaus ni mchicha mwiba. Mimi ndo ninakwambia na ushahidi. Tazi. Firdaus ni mchicha mwiba. Nisikilize mimi basi. Nisikilize kwanza. Unaweza ukaongea hayo unaongea, sio tukiongea. Wewe ukinipa namba yake mimi naongea naye hapa nampigia. Firdaus ni mchicha mwiba. Nipe namba yake. Tazi, nisikilize kwanza. Naomba namba yake. Tazi, nisikilize kwanza. Haya unayoongea hapa, unaweza kuyaongea mbele ya vyombo vya sheria? Akienda kwenye vyombo vya sheria tutaongea. Aende kamwambie aende vyombo vya sheria. Mwambie aende vyombo vya sheria. Wanasema kwamba no research no right to speak. Hakuna research. Mimi nimesha search, ninaokuambia mimi yaamini, usitetee kwenye kitu ninachokijua. Firdaus ni mchicha mwiba. Na kama ukiongea na Firdaus vizuri, muangalie mkono wa kushoto waga na chezesha hivi. Asili haijifichi. Yule kaanza utotoni. Kwani mchicha mwiba wana watoto? Juma Lokole ana mtoto, Ankotia ana mtoto, unashangaa Firdaus. Wanasema kwamba ukisema jirani yako mchawi, basi na wewe unawanga naye. Maneno ya kienga nishakwambia achana nayo. Maneno ya kienga hayo ni maneno ya kupotoshana umma. Nisikilize mimi, Firdaus mchicha mwiba. Uona ushahidi gani? Nina ushahidi 100%. Akijibu tu namwekea ushahidi, njoo uchukue. Tena na uposti kwenye akaunti zangu. Na ndio maana Firdaus nikiongea hawezi kunijibu. Anajua namjua. Toka yuko shule. Wanasema chuki umuumiza zaidi anayehifadhi. Sasa Sheikh Firdaus nimuonee chuki mimi, amenizidi kitu gani? Maskini ya Mungu. Nimemzidi umri, nimemzidi familia, nimemzidi mali, nimemzidi kuongea. Firdaus nishamwambia hata dhambi kasoro alichonizidi yeye kuombaomba. Mimi ndio siwezi. Nikiwasikiliza baadhi ya watu ambao nimekutana nao, wanasema kwamba Taz Genius alichomzidi Sheikh Sharifu Firdaus kipenzi cha Mwenyezi Mungu ni umri na uongo. Unafikiana nao hawa watu? Sasa hakuna ambaye sio kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Wewe hata ukijitahidi kumtetea, msumali ni ule ule, unachoma kote. Nisikilize, kama uamini siku utaniamini. Na Firdaus hawezi kunijibu mimi kwa sababu anajua mimi ni pagala ninaromjua A to Z. Kwani aliyesemaga kimbunga, kuna tapeli mmoja anaitwa Manyaunyau, unamjua? Unamjua? Alikuwaga na mota ile ya Masagi ameiweka inazunguka, anasema kimbunga hicho. Kimbunga ushawahi kukiona? Ushawahi kukiona hivi karibuni? Unaona anakionyesha tena? Sasa hivi sikioni. Unajua ni kwa nini? Kwa nini? Unapochokoza uyaweze au mimi na wagonga. Unajua mpaka Manyaunyau kaondoka kwenda Marekani kanikimbia mimi. Kwani kodi hujui? Sasa we mganga kama anapigwa vibao, anapigwa mitama, sasa anavyozugaga, anatoa sijui majini, uchawi si angeniroga. Yaani afukie vitu afu atoe. Hayo ndio maswala kama Firdaus, afu wale wote mimi na wamudu. Yaani wajiunge, wawe hata 12, mimi peke yangu wananijua. Mimi ni msitu wa vina, mtu hatari sana. Kwanza wakiniona tu wanakimbiaga. Sasa Tazi, wanasema kwamba wewe ni muongeaji sana. Mimi ni muongeaji na vitendo ninavyo. Sio kuongea tu, fafanua. Ni muongeaji na vitendo ninavyo. Tazi, nisikilize. Wanasema kwamba wewe ni muongeaji sana mbele ya kamera, lakini huku behind the scene inasemekana, ingawa binafsi sijathibitisha, kwa sababu kama sijathibitisha siwezi kusema ni taarifa za kweli, kwamba uliwahi kupiga simu ukamwambia Bwana Sharifu usinisomee hiyo dua. Asakafulai. Hivi mwandishi, kwa watu na maneno yako unavyoongea, kuna mtu atakuelewa hata kama unataka kumtetea. Mimi nipige. Sasa wewe unanikumbusha nianze kuongea. Kwa nini Tazi? Nitaanza kuongea huyo unomtetea. Yeye kama ndio kakwambia kazunguka. Namtetea nani? Huyo Firdaus, si ndio unamtetea? Kwa nini nimtetee? Unamtetea labda mna swali yote, labda anakupaga viera vya kula kwa sababu yeye mwenyewe ombaomba. Sasa hizo hela sijui anakupaje. Pale anapokaa anajifanya anatupatupa yale mafuta kahifadhiwa. Mwambie anapokaa wapi? Ushaona kwa Firdaus anapokaa? Napajua. Astaghfirullah wallahi billahi. Kama alienda kwa Mwarabu kule Kondele kupiga picha ujue kwake umepotea. Nilikuta na familia yake. Ulikuta na familia yake? Kwa familia yake una uhakika? Yeah, sure. Una uhakika? Kabisa. Ukaona kabisa mtoto anafanana na Firdaus. Na anamuita baba. Anamuita baba. Kwani ukitwa baba kuna shida?
Ngoja nimwambie Maira aje kuite baba. Baba mzazi. Baba mzazi. Yeah. Kabisa. Sure. Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu. Wewe kwa nini uamini katika familia ya kijana mwenzako? Kijana mwenzangu sasa mchicha mwiba kama kasaidiwa sisi, kwani sisi tunajua mipango mingi. Tusiongee kwenye familia tutaiumiza. Ila amini, Sheikh Firdaus ni mchicha mwiba. Alafu mashehe wengi mbona michicha mwiba? Kama nani? Mashehe wengi asilimia kubwa michicha mwiba. Kwa nini umeshikilia hapo? Mimi ninajua kwa sababu mashehe yani ni automatically wanakuaga na majini, wanaita jini ruruz. Ruruz lile linakuaga jini la ushoga. Kwa mashehe wengi ni mashoga. Niamini mimi, na ndio maana mashehe wengi ni wambea kusema vitu vya uongo na kujinadinadi kwenye hakuna. Kama mfano Firdaus ukikaa kwake unaona mtu muda wote anajiproud wakati anasaidiwa na misaada anaomba. Na ni mtu wa kupenda picha kwa watu mashuhuri. Kwani asiyejua nani? Bwana Tazgenius wanasema kwamba the best answer in the all question. Wewe hata ukimtetea hapa umefika. Nisikilize. Wanasema kwamba au acha niongea kwa Kiswahili kwamba jibu zuri katika swali lolote lile ni ukimya. Wanasema reaction nzuri katika action yoyote ile ni ukimya. Firdaus ameamua ku stay silent. Sikiliza wewe, hakuna mtu mwongeaji kama Firdaus. Jema hajapata kiboko yake. Akijua wewe ni mwepesi anajibu. Firdaus mimi atanijibu vipi wakati namjua mpaka basha yake? Atanijibu nini? Bwana Tazi, tukushukuru sana. Asante sana.